mwezi wa jumaadulula ni mwezi wa tano katika kalenda ya kiislamu na katika hii mwezi kulitokea visa muhimu katika tarikhi ya umma ya kiislamu miongoni mwake ni kutoka kwa mtume salllahu wasallam madina mwaka wa pili ya hijri kuelekea dhil ushaira kutaka msafara ya quraish iliyokuwa inaelekea sham akafika ushaira ambaye ilikuwa karibu na yambu akakaa huko jumadulula na jumadu lakhira akawacha huko kabila inaoitwa bani mudlij na waliokuwa wanasaidia katika kabila ya bani damra mtume sallahu lh wasalam akarudi madina ilhali yakuwa hakupata ile kitu aliyokuwa anataka na katika mwaka wanane, hijri, wa nane hijri mwezi wa jumadulula ikatokea vita inayoitwa muta na ni vita ambaye ilionyesha kuwa idadi ya watu sio kitu kwani waislamu walikuwa elfu 3 na adui wao wa kikristo wa rom walikuwa elfu mbili na katika hii vita wakubwa wa jeshi wa waislamu waliuliwa na hao ni zaid ibn haritha jafar ibn Talib Abita, ibn abdullah ibn Rawah ya hapo waislamu wakakubaliana ya kuwa khalid ibn walid anhu achukue uongozi na hapo waislamu wakafaulu na katika mwaka wa kumi tatu hijri mwezi wa Ula kukatokea vita inayoitwa ajnadin bena ya waislamu na rum na wa waislamu katika hii vita walikuwa wanaongozwa na Khalid ibn Walid radiallahu anhu na ilikuwa ni vita ambaye waislamu walishinda na katika mwaka wa mia sit 6 na hijiri mwezi wa jumadulula ilikuwa ni mwaka ambao waislamu walirudisha mji inayoitwa yafa kutokana na mkono ya wanaoabudu msalaba waislamu walikuwa wanaongozwa na dhahir bibars na hii vita ilichukua muda wa masaa kumi na mbili baada ya hapo mji wa yafa ikarudi kwa mkono wa waislamu na katika mwaka wa mia 8 hamsini na saba mwezi wa jumadul ula waislamu waliweza kuchukua mji wa constantine wakati yun wakiongozwa na sultan muhammad alfatih ala mrehemu waliingia hii mji ikawa chini ya waislamu na natija iliyokuja na waislamu kuchukua mji wa Constantine ni kuanguka kwa dola ya Byzantine ambao walikuwa ni adui wa kwanza wa kiislamu zaidi ya karne nane